Catherine Muraget, KTN, Nairobi. Vifo, uharibifu wa mali, wizi na majeraha ndiyo taswira ya jinsi maandamano ya mgomo wa wadau katika sekta ya uchukuzi kufuatia kuongezeka kwa bei ya mafuta. Mgomo huu wa Jumatatu na Jumanne umesababisha hasara kubwa miongoni mwa wanabiashara, japo maeneo mengine yalisalia na ukimya. Tobias Chanji na taarifa kamili kuhusu matokeo ya mgomo. Katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, watu wawili wamefariki huku kadhaa wakiendelea kutibiwa majeraha ya risasi. Trela 9 zikateketezwa huku maduka matatu ya jumla vile yakichomwa. Barabara nyingi zilisalia mahame huku makumi ya polisi wakishika doria. Wakati huu wote, wakazi wakijaribu kutathmini hasara iliyopatikana katika mji huu. Tuko na uchungu sana. Nikiwa mmoja wao, hata duka yangu iligongwa pale AIC. Haya, kuna Power Star, wamechoma Power Star, KTS wameimba, wamechoma maroli ya Kanini, lori 8 zimechomwa. Na hii hatutakubali tafadhali. Vijana, wacheni tuache kuharibu biashara ya watu. Sisi ni wakulima wadogo. Sasa ukikuja kuharibu biashara yangu na ni mimi nimekuajiri, biashara imekuuliza nini? Sisi tuko hapa tunapigania mafuta. Mafuta na biashara inakujia wapi? Bei ya mafuta imeenda juu. Imeaffect hata sisi. Ndio tunafaa tusichome barabara yetu, sisi tuende go slow ya barabara, lakini sio kufuja duka ya mtu. Wakati wa uvamizi wa biashara, wanaume wawili wa makamo walipigwa risasi na kufariki papo hapo, huku watatu wakisalia na risasi kichwani mwake. Kadhaa wanaendelea kuuguza majeraha ya risasi. Ningetaka pia kuomba serikali kuu, issue ya mafuta ni issue inaweza watu waketi naweze kuzungumza. Until when tutaona hii country yetu ikichomeka, ili hali tuna viongozi ambao tuliweza kuwachagua. Naomba tuchunge mali ya wenyewe, tusiguze, sawa? Tusiguze mali ya wenyewe, sawa? Katika mji wa Molo, mjumbe wa eneo hilo Joseph Ngware na mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Molo Nicholas Koech wameshtumu uvamizi wa taasisi hiyo, wakisema umetatiza masomo. Kwa sababu tumeona maneno ambayo ilifanyika jana haikuwa maandamano. Kwa sababu kama ingekuwa ni maandamano, hatungepata mambo kama hii yenye imefanyika hapa Polytechnic na sehemu zingine za hapa Molo. Tulifahamiwa na mavijana ambao walikuwa nafanya demonstration town, wakapora mali mingi sana hapa shule, vioo za madarasa, waliweza pia kuingia kwa madarasa zetu za kufunza. Kwa tumekuja shule, lakini mida ya saa 4 saa 6 tukaanza kusikia mawe zimeanza kurushwa ndani ya shule. Mimi nafanya electrical. So pale hivyo kwa electrical tuliibiwa masimu sisi wanafunzi. Walitukasirisha sana. Sasa nilikuwa nasema hata kaa nini Ruto afanye tu kitu. Hata hivyo, katika jiji la Mombasa, magari ya umma yalirejelea shughuli zake kwa utulivu, huku biashara ikiendelea. Kwa hakika kweli jana tuliteseka kidogo, ilikuwa kuna magari, na leo hii nimeamka asubuhi naona gari, isipokuwa fare kidogo imeongezeka. Tobias Chanji, KTN. Na familia katika maeneo mbalimbali nchini zinaendelea kuhesabu hasara baada ya maandamano ya